Anaelewa Kiswahili, anaelewa Kijaka? Hii ni noma. Hebu mcheze kitu pia tuone kama anaweza rap ukimpatia beat. Anaweza rap ukicheza kitu? Huyu anaweza rap. Yes, yes. Jaribu. California vitu mzuri tunendelea mbele hakuna cha uzuni hapa furani tele kalo mesao mziki yangu bado ni genge besto kakaribu na mimi memsu wakina mbuna mkirongi za baridi ona vile se unatetemeka dema toka kwa mdomo yako mina kucheka hakuna uruma hapa atokijari kujificha bado mita kufuata jai kukimbia bado mita kupata niko kila mali kwenye unioni besi yako amekuwa makwetu anasema toki niko napa nyanga Ngwana ukia Kijaka Min kwapa nmetulia na lari madowo inanibamba Au sio tu kwapa the train Hakuna mali tunaenda Big up kwa NTV, big up kwa Nyango Au sio, lazima tu support culture yetu Huku ndio kwetu Culture yetu, au sio That was amazing, Buddha Mazi asante sana. Pia mnashukuru mzee. Nashukuru sana. Safi sana. Safi sana. Nimetikia. Safi sana. Safi sana.